Karibuni sana. Hapa nitawaonyesha jinsi ambavyo mkulima anafaa kuvuna hawa wadudu wake wakati wamekuwa tayari. Ukiona wadudu wako wamekuwa wakubwa, ni weupe vizuri, alafu wanakaa kama ambao wameanza kuwa weusi, inafaa ujue wako tayari kuvunwa. Sasa wakisha kuwa tayari hivi, utakuja tu kwa hiyo beseni yako. Hii takataka nyeusi hii ambayo ni mbolea yetu, utaisongeza kando. Ukishasongeza kando, unachota tu wadudu kwa mkono wako, alafu unapea kuku wako kidogo hapa mahali pako pa kulishia kuku. Kama unavyoona kuku wangu wanapenda hawa wadudu, na ndio hawa wanakuja karibu ili waweze kuenjoy chakula ambayo nimeweza kuwaekea pale. Hawa wadudu ni wazuri kwa sababu wana protini nyingi, na hawa kuku wangu baada ya kukula hawa wadudu huwa wanataga mayai mengi sana. Kwa mfano hawa wote watatu leo wameweza kunipa yai moja moja. Ukiendelea kulisha kuku wako hawa wadudu kila siku, itafika mahali ambapo utaona wadudu wamepungua kabisa kwenye hiyo beseni. Sasa hapa utajiuliza, nitafanya aje ili niweze kupata hawa wadudu ambao wamebaki katika beseni. Sasa kwa hapa mahali pangu ambapo huwa nalishia kuku wangu, sasa hapo unamwaga hiyo kila kitu ambayo iko kwa hiyo beseni yako kwenye gunia, alafu unaacha kuku wako waweze kuokota wadudu wote ambao wako hapo ndani. Kama unavyoona kuku wangu wataokota hawa wadudu, alafu ile itabaki pale sasa itakuwa mbolea. Ile mbolea nitafanya vipi nayo? Wadudu wakishamaliza kuku akishamaliza kuokota wale wadudu, nitachukua hiyo mbolea alafu niirudishe kwenye beseni. Nikishairudisha kwenye beseni, nitachota mbolea yangu yote nirudishe katika ile beseni yangu ambayo nilikuwa nimekuza wale wadudu ndani. Kisha chota yote hivi, nitairudisha hapa katika kiti yangu. Hiyo mbolea iweze kukaa pale kwa muda wa wiki mbili nikigeuza kila siku, ili iweze kuoza vizuri na iwe tayari kutumika pale shambani.